walimuanza sasa. Kwenda kuchukua chuma, akakumbuka pale wazazi wake walipo. Akaambia Obu Reddy, sina ugomvi na nyinyi. Nimejaribu kutengeneza kuwe na amani sana, lakini wenye naambia ni akina nani? Wameishi kutamani wapate nafasi ya kumpepeta. Wameishi kutamani wapate nafasi ya kumpepeta. Oyeyae. Bibi yake Pedire diari muita. Akamwambia, sikiza bwanangu, kama unataka kwenda kumuua Ramarao, uanze na sisi. Kwa sababu maisha ilirudi kwa hii boma wakati Ramarao alikuja kwa hii boma. Mimi pia nilimficha. Kwa hivyo kama unataka kuua watu, uanze na sisi. Huku Ramarao anapepetwa na majangili. Umake mwambia wewe ni mjinga sana. Angalia venye kuna amani. Mpaka Gangira Dina wewe umeshakuwa marafiki. Jutu ya Ramarao. Mtoto wangu angekufa,